What crack luck, mambo ni aje washikaji zangu wote ambao mnaitazama Active Media 24 time hii hapa. Mimi naitwa IMS na JR. Tupo maeneo ya Kinondoni na tumekuja eneo ambalo anaishi Baba Levo. Kikubwa ni kutaka kufahamu na vile ambavyo vingi vinamhusu yeye. Kikubwa ni kuhusiana na show yake ambayo amefanya siku ya Christmas. Tunaona kama alikula za uso, watu hawakuwa wengi na vitu kama hivyo. Sasa tunakwenda kufahamu mengi kuhusiana na ile show. Baba Ruby, Baba Levo, mambo vipi mzee? Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Nimetoka safari. Merudi nyumbani, niko na familia. Umeona huyu hapa anaitwa Leticia, ni mtoto wangu wa 3. Huyu anaitwa Amano, yeye ni binti yangu wa kwanza. Okay. So bana, kwa kitoka Levo anakuja huyu kichwa kikubwa, anakuja huyu. Okay. So far pole kwanza na safari. Safari ni ndefu, tunafahamu Kigoma ni mbali na nini. Pole sana safari kwanza. Tuseme kweli safari ni ndefu, lakini kwa ndege inakuwa ni nyepesi kidogo. Okay. Sababu sijaja na lori. Kwa mimi sitaka kuona kama Kigoma ni mbali sana, lakini naamini kama unaendaje na Kigoma ni nyumbani, siwezi kusema kama ni mbali. Nyumbani kwenu hapawezi kuwa mbali. Kikubwa ambacho kinazungumzika sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ama kinazungumzwa ni show yako ya Kigoma. Yeah. Watu wanasema mlikuwa watu 13, wengine wanasema mlikuwa watu 20. Mlikuwa wachache. Saa yote amekuja kutokana na vile ambavyo ulikuwa unaizungumzia show ya Harmonize ile ya Marekani, kwamba ulikuwa unamponda sana hajazi na nini, lakini wewe umekula za uso. Alafu mbaya zaidi umekula za uso nyumbani Kigoma. Ulikuwa diwani pale, ulishawatumikia wale wananchi, lakini kama wamekukataa hivi. Ni kama umeunganisha vitu vingi sana, umeunganisha udiwani, umeunganisha nini, umeunganisha za uso, yani kama unashambulia. Ukweli ni kwamba show ya Kigoma ilofanyika, target yetu ilikuwa ni kupata watu 1500, lakini hatukufikia target. Tulipokuja kwenye mauzo ya tiketi ambazo zilitoka zilikuwa ni tiketi 472. Kwa hatukufikia target. Kingine mtu akiona Baba Levo hajajaza show Kigoma anaweza akaanza kujifanya anapata taharuki sana. Sio mara ya kwanza kutojaza show Kigoma. It's not the first time. Mara ya kwanza tulienda Kigoma nikiwa niko mimi, Shallow Millionaire, Queen Darlene, Diamond Platinum. Tulikuwa tuko wengi. Na ilikuwa kama 2009, 2010. Tulifanya show uwanjani. Tupsi lote hilo, lakini hatukupata watu. Mwenelewa vizuri. Yeah. Lakini mwaka 2013 tukiongozwa na Diamond huyo huyo ambaye aliongoza hilo troops ambao tukupata watu, tukaenda Kigoma tena 2013 Lekadutigite. Uwanja wa Lake Tanganyika ulikuwa hakuna sehemu ya kukanyaga, lakini alikuwa anaongoza ni huyo Diamond Platinum. Mwenelewa vizuri. So kujaza na kutujaza ni mistake ambazo zinaweza zikatokea. Mistake ndogo tu na ikakufanya usijaze show. Mwenelewa vizuri. Lakini kingine mimi nimefurahia utamaduni. Ni utamaduni mzuri na mimi niliuanzisha, watu wakaona wakataa, wakumcheka mtu asipojaza, achekwe ili ajifunze. Mwenelewa vizuri. Sasa mimi nilivyocheka watu wakashambulia, mimi nimeruhusu wanicheke. Sawa, lakini ukiangalia ratiba ya nyuma hapo nyuma, show ya miaka 10 ya Diamond, show ya Nandi Festival na nini, angalia ni nani ambaye alionekana ana nguvu kubwa kwenye hiyo show kuzidi watu wengine. So mistake inaweza ikatokea ikasababisha show isijaza. Wananicheka mimi Baba Levo kutojaza. Juzi hapa ilifanyika matamasha hapa Dar es Salaam. Asobana, kuna tamasha lilifanyika Leaders. Wasanii zaidi ya 50 walijaza uwanja. Nakuuliza wewe, jibu sasa, sijakwambia ucheke wala sijakuchekesha. Walijaza au kujaza uwanja ulijaa? Sikuiona hiyo. So kuna vitu vinaweza vikatokea na show sijae. Na kuna vitu vinaweza kutokea ukajaza bila kutegemea. So Kigoma ni nyumbani na siwezi kupakataa nyumbani, na nitarudi nyumbani kwenye show inaitwa The Return of Baba Levo. Return of Baba Levo. Kigoma hapo hapo. Bana ilikuwa Christmas ile, unajua story imekuwa kubwa kwa sababu ilikuwa ni siku kuu. Yes. Alafu vile ambavyo watu wanakukubali ni nyumbani. Tunajua vibe lako la Kigoma. Hata kwenye show ya miaka 10 ya Diamond kweli ulifunika. Ukizungumza unajua vibe, waonyeshe watu vibe ilivyokuwa. Siku ya sikukuu, mimi nakuambia tena wewe, siku ya sikukuu usidhani kama ni siku nzuri sana ya kuweza kwa kufanya show. Nitakwambia sababu kutokana na uzoefu wangu nilionao. Siku ya sikukuu inakuwa na vibe same nyingi tofauti. Kuna watu wanaenda huku, kuna watu wanaenda huku, kuna watu wameandaa issue zao wao wenyewe kama familia, kuna watu wamefanya hivi, kuna watu wanafanya hivi. So usifikirie kwamba kwa sababu itakuwa ni siku ya sikukuu tu basi ndo lazima watu waende sehemu fulani. Inatokana na maandalizi. Mimi lawama yangu kubwa ambayo naitoa kuhusiana na show ya Kigoma ni watu walioandaa maandalizi ya kule Kigoma. Sisi huku tulijiandaa vizuri Dar es Salaam, wala watu ambao walipewa kazi ya kuandaa kule Kigoma hawakuifanya ile siku watu waone kabisa sikukuu. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapo. Wakaacha mianya ya watu wengine kuandaa party zao sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo. That's why hatukufika target. Lakini pia ukiangalia video kubwa ambayo ilisambazwa ya haters ni ya alopiga upande ambao mimi hata akija hapa Justin Bieber ukiniambia Baba Levo twende pale ukashuti sehemu ionekane hajajaza, nitatafuta engo na nitachapa na itaonekana hajajaza. Umeona vizuri. Lakini all in all tunarudi Kigoma 2022 na The Return of Baba Levo. Kutokana na hayo sasa kuna haja labda ya kumuomba Harmonize msamaha kupitia kamera za Active Media leo ama kumpongeza kwa kile ambacho alikifanya. Kwanza nashangaa mimi unakuja kunioji mimi afu unaniambia mambo ya Harmonize. Bana ulimzungumzia sana kwenye show yake ya Marekani. Naomba unionyeshe clip moja tu. Ninakufuatilia sana Instagram. Nimemtaja Harmonize. Unaunganisha vitu ambavyo mwisho wa siku havipo. Okay, tumpongeze Kilandage sasa. Mimi niseme tu wazi kwamba kama alifeli nilimcheka na mimi nimefeli, anicheke. Tuendelee kuchekana mpaka mwisho au sio bana? Ili siku nyingine akitaka kwenda Marekani ajipange. Ajue kabisa nikibuma nitachekwa. Na mimi siku nyingine nikitaka kurudi kwenda kwenye show yoyote hata kama ni Kigoma au ni wapi, nijipange kwamba vikivurugika nitachekwa. Hii itatufanya tuandae vitu kwa kutumia akili. Huu ni utamaduni mzuri, tuchekane. Sasa wala nataka tena mambo eti mimi eti tena nikae eti naomba lazi ya ili iweje. Tuchekane mpaka mwisho. Tuone au sio nini kitatokea. Itatufanya maandalizi yawe mazuri, mikataba tutakaoingia kuandaa show umwekee mtu masharti, promoter masharti ambayo yatamfanya ahakikishe show inajaza. Umeelewa vizuri. Lakini vinginevyo ukiona kwamba eti hii ilikuwa ni kosa, sio ilikuwa ni nini, huo ndio kwa ni utoto. Umeona bana? So that is. Kwa hiyo kuhusiana na show ya Kigoma hatukufika target ni kweli au sio bana? Haikujaza ni kweli au sio bana? Lakini sio kwanza mimi kutojaza, wala sio mara ya kwanza kutojaza Kigoma. Sisi tuna show tunaenda tunajaza, kuna show zingine tunaenda hatujazi. So that is, kwa mimi haiwezi kunifight nichukie Kigoma na kila kitu wakati najua mimi ni king katika ule mji.